Lazima. Inanilazimisha. Kila siku lazima nitie bidii. Kila siku lazima nifanye kazi. Kila siku lazima niweke bidii. Kila siku lazima nitoke nyumbani. Kila siku lazima nivae vizuri. Kila siku lazima ninuke marashi nzuri. Kila siku lazima nijiheshimu. Kila siku lazima nitunze mwanangu. Weekendi inanipasa kupumzika. Weekendi ninapaswa kula vizuri. Weekendi ninapaswa kutembea mkahawa mmoja angalau siku ya Jumapili. Weekendi inanipasa kwenda kanisani. Je, niambie ni nini ambacho ni lazima ufanye na unapaswa kufanya?